Ok, non ha ingegnere 1LR. Wait. 1LGV. 1LR, 1LR, io 1LR, let me guess, let me vedere che buco quanto, 1LR? Half your... That's a V10, si dio? Exactly, that makes sense, Sofitel. it's a V10, io ricordo kwenye nani, kwenye Lexus, Lexus LFA. LFA. Exactly, I remember that, nimekumbuka Jimmy Clarkson alifanya review ya gari, it's a really good car. Katika, it's a natural aspirated, haina turbo, na ipo kwenye Lexus 2. Bro, hakuna V10 ambayo ina rev any high kama hiyo nani one Na LR. mkichana Lamborghini Amna kitu nakwambia. Hazifiki. Huracan is fiki. One LR ina rev to 9000 RPM, red line yake 9000. 9000 RPM ndo red Si line. levels a Porsche, is a Porsche 911. Bro, ni hatari, alafu sasa ni V10. And here's the thing. Ni ile ni V10 lakini ni ndogo kuliko most V8. And it's a V10 Oh. lakini ni kadogo tu, Short so base yani. eh, and it's so kubwa, like it's a V10 supposed to be like hiyo kubwa, no, ni kadogo tu, kaangalia ni kadogo kuliko V8 nyingi sana, lakini kana power ya kutosha. Ile Lexus LFA ilikuwa ina horsepower 563 stock, Stock. 563 bro, Asa with all that talk, with all exactly, that yeah. high revs. Alafu kina 1.2, 1.2 tons, 1.2, 1.25 chepesi. Hicho ni downforce tu, wanasema downforce. But it's a Okay. really good engine. Sema sasa, but then again, kwa sababu Lexus LFA zenyewe zilikuwa ziko limited. Haikuwa mass produced Lexus. Zilikuwa ziko units chache sana zimekuwa sold. Na mimi nasema katika one of the masterpieces za Lexus ambazo shawahi kutengeneza ni ile gari. Successor wake huyu nani LC500. Aonyeshi makubwa zaidi. Yeah, okay, sawa, it's okay, lakini Lexus ile LFA ndio ilikuwa the Top gold 1. standard, yani kind of the gold standard. Kitu It's ambacho kitakiwa na kimefanyika. exactly. So mpenzi msikilizaji, kama una milioni kama 400 au 300 ambazo zimekaa tu mahali hazina kazi ya kufanya, unaweza unataka good sport car ambayo unaweza ukaja ukakimbia mjini yenye engine ya 1LR, sawa, unaweza ukanunua Lexus LFA, really good car, really good car, cause Sio bei kubwa sana. sio bei kubwa sana. Amesi, unaweza kununua sasa hivi hapo ulipo, unaweza kununua kilimo kwanza ya mwaka 2021. Ukiongeza milioni 100 kidogo unapata Lexus kali sana. Just in case, you know. Yeah, man. Wait, Like, hey, easy. These are really good engines, mwanangu. Like kwa this. sababu ukiangalia cast iron, Yeah. chuma, afu kama hiyo watu wanapoteza, wanasahau kabisa kufanya Fanya service, exactly. service, yani bado inaendelea. Ingekuwa BMW au Mercedes au Volvo huko, Huwezi fanya hicho kitu. sema kwa una Au Subaru. unakubana au Subaru Eh. unakubana na fundi wako kwa kuibia Upeleke au Subaru kilomita 1000 hujafanya service. Inji ziko fragile sana, Yeah. matunzo yani inahitajika sana.